hii siasa ni siasa ya kujikomboa. Sote hapa ni watu wazima. Sote hapa tumepiga kura mara moja, mara mbili, mara tatu. Na pengine kutakuwa na wachache watakuwa wanapiga kura kwa mara ya kwanza. Swali tujiulize, kwa nini tunachagua viongozi? Kwa sababu gani tunachagua viongozi baada ya miaka mitano? Mimi nawashukuru. Mwaka 2017 tulikuja kwenu, hamnijui vizuri, na tukawaelezea. Lakini kwa sababu yale madogo madogo nilikuwa nikiyafanya kabla niwe mbunge, yakatupa imani ya kuwa huyu ndugu yetu, huyu mwenzetu anaweza kuleta mabadiliko ndani ya Kisauni. Mimi siku yangu ikifika nitakapokutana na Mungu wangu, kwa sababu ni kiongozi, nitaulizwa maswali. Je, uliwafanyia haki watu wa Kisauni ulipokuwa mbunge wa Kisauni? Na mimi nitamuelezea Mungu wangu kuwa nilifanya haki na nilitenda haki kwa watu wa Kisauni. Hilo sitaogopa. Kwa sababu nimeyafanya ya kuonekana. Tumeyafanya. Pesa ile ile aliyokuwa akipewa mbunge aliyetangulia na yule aliyetangulia, kuanzia tuseme Governor Joho akiwa mbunge wa Kisauni. Pesa aliyokuwa akipewa yeye ya CDF ndio pesa alipewa mheshimiwa Bezimba, na ndio pesa ile ile amepewa mheshimiwa Mbogo. Swali ni je, mbona mheshimiwa Mbogo ameweza kuleta maendeleo makubwa na pesa ile ile? Hii pesa ilikuwa inakwenda wapi? Hili ni swali yatakana mkae mulitafakari. Tusipige tu siasa na kusema oh, Mbogo hajanifanyia hivi, Mbogo hajanifanyia vile. Tuangalie yale ya kijamii, yale ambayo yanakugusa wewe moja kwa moja. Haya ni maswali ambayo nataka na ujiulize. Leo Mwenyezi Mungu alipotupa nafasi, tuliambiwa ndani ya Magogoni hakuna ardhi. Tukaingia sokoni, tukatafuta ardhi, tukanunua ardhi, tukajenga shule ya kwanza ya umma Magogoni Primary. Shule ile leo iko na watoto 1000. 1000. Ikiwa tunataka ugavana, ni lazima kila mmoja wetu katika eneo letu la Montana asimame kidete, atembelee jirani yake, aongee na jirani, ili tusimame na tuongee kwa sauti moja. Mimi nimejitolea na nitapigana hivi vita mpaka dakika ya mwisho. Leo tumeweza kupunguza ukali kwanza na ukali wao ndani ya Kisauni kwa kiwango kikubwa. Si urongo, ni jambo la kujifahari. Kila siku tulikuwa tuko magazetini na kwenye vyombo. Leo tunaweza kwenda miezi kadhaa, hatuwezi sema tumemaliza 100%, lakini tumeweza kuboresha usalama kwa kiwango kikubwa. Ikiwa ni mashule, tumeyajenga mitaani. Nimejenga 5 ambazo zimekamilika. 5. Magogoni Primary, Concordia Secondary, Mwembelegeza Primary, Mwembelegeza Primary, Karisamaita Secondary School. Na sasa tunajenga zingine 2, Makumba Primary hapo Makumba Town, na najenga moja pale Mjambere inaitwa Mjambere Primary School. Nitakuwa nimejenga shule 7 kwa miaka 5. Sasa wewe kama ni mtu mwenye akili na ni mtu mzima, yule anayekuja anakuambia nataka kiti, mweke kwenye mizani. Kwa sababu wengine walikuwa masenata, wengine ni wabunge ambao wame kuwa pale kwa miaka 10. Jiulize na umuulize, wewe umekuwa mjumbe kwa miaka 10, tuambie kule kwako umefanya nini kwa miaka 10. Sisi tuna malengo mema, tuna malengo makubwa ya Mombasa. Tunataka tuhakikishe mtoto wa maskini, mzazi ambaye hana uwezo, mtoto wake akiingia form 1 tunamlipia karo ya miaka 4, kwa sababu tuko na bilioni 13. Inawezekana, inawezekana. Inawezekana, inawezekana. Ikiwa Mbogo na pesa kidogo anaweza kulipa scholarship kwa mwaka mzima kwa watoto wanaokwenda national school, wapate 1030, 1040, 1050 na pesa kidogo, nikiwa na bilioni 13 nitashindwa kweli kulipia watoto wa Mombasa karo ya miaka 4? Kama mvuri anafanya Kwale, hata sisi hapa Mombasa tutaifanya safari hii. Au namna gani? Tunataka tuhakikishe
kila mkazi maskini ndani ya Mombasa hii amepata NHIF yake, alipiwa na county government ili ukiwa mgonjwa uweze kupata tiba bila matatizo yoyote. Na katika swala la afya, tunataka tuhakikishe katika kila eneo hapa Magogoni tuweze kuwa na dispensary ndani ya Magogoni itakaoweza kutoa huduma kwa watu wetu wale ambao hawana uwezo. Maana sote leo tukipatikana tunakimbia Montana Hospital, tunakwenda Beyond na kwingine. Ni kweli au urongo? Lakini serikali inatakana kuhakikisha imepatiana huduma hii pale mashinani ili watu wetu wakipatikana na dharura waweze kutibiwa bila shida yoyote. Mimi nawaambia wakazi wa Montana, hawa mabwana hawatatupa ugava na mezani, hawatatupa ugava na mkononi, ni lazima tunyakue ugava nao.